Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Top 10 TV. Unachokiona mbele yako, hii inaitwa pweza. Nyama unazoziona mbele yako ni pweza. Samaki huyu anaitwa pweza. Hapa amekatakatwa. Na hapa pembeni unaona ni supu ya pweza. Nafikiri umewahi kusikia habari ya supu ya pweza na maneno yake mengi. Sasa leo nataka tuwekane sawa kuhusu hiki kitu. Watu wengi sana, hasa jioni ukipita kwenye vijiwe, sehemu za stendi na vitu vya hivyo, unakuta watu wanatumia supu hii. Wakiamini kuwa inaongeza nguvu za kiume. Ukweli ni kwamba huyu ni samaki kama samaki wengine. Kama vile unatumia sangara, perege, kambale na wengine samaki unaofahamu wewe, na huyu pweza ni samaki kama walivyo samaki wengine. Hana ajabu yoyote kuwa ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Kama umewahi kusikia hiyo, hizi ni habari tu, ni maneno, lakini ukweli ni kwamba hana chochote kinachoweza kupelekea kuongeza nguvu za kiume. Ukweli ni kwamba supu hii unayoitumia sehemu zote huwa inakuwa imewekwa pilipili. Nafikiri wale watumiaji mnakuwa mashuhuda wa hicho kitu. Supu hii imewekwa pilipili. Ile pilipili ndiyo ambayo huwa inaongeza hizo unazohisi ni nguvu za kiume. Kwa nini? Pilipili ina tabia ya kuongeza blood flow, mzunguko wa damu unakaa vizuri kama unakuwa unakula pilipili. Kitu ambacho kinapelekea, ili mwanaume aweze kuperform vizuri, ni lazima mzunguko wa damu uwe vizuri. Kwa hiyo kama pilipili ina activate blood flow, ndio inayopelekea mwanaume kujihisi nguvu zake zinakaa vizuri pindi anapotumia hii supu. Kwa hiyo ukweli sio kwamba ni supu yenyewe ndio imefanya hilo, ila ni ile pilipili iliyoko ndani ya hii supu. Kumbe sasa, kama una shida hiyo, unaweza ukawa unatumia pilipili kama sehemu ya mlo wako. Utaanza kuona mabadiliko kila siku, kila siku. Na ikumbukwe kuwa pilipili inasaidia kuongeza nitric acid ndani ya damu. Sasa, nitric acid ndiyo ambayo inaactivate zaidi blood flow. Kama blood flow inakuwa nzuri, tunategemea mashine inasimama vizuri kabisa. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri habari ya supu ya pweza. Kwa hiyo sio kwamba ni hii supu yenyewe ndio inafanya matibabu, hapana. Wala sio samaki huyu ndio anafanya matibabu, hapana. Ila ni ile pilipili iliyoko ndani ya hiyo supu. Nafikiri hapo sasa tuko clear kabisa kuhusu habari ya hiki kitu, kwa sababu watu wengi sasa wamekuwa wakiwa waraibu, wakifikiri this is a permanent solution. Kwa kutumia hii, ndio unakwenda kupona tatizo la nguvu za kiume. Lakini ukweli ni kwamba unajiaminisha tu, lakini hii sio tiba. Kitu kinachoactivate ni hiyo pilipili unaipata ndani ya hiyo soap. Nitaka niweke clear hilo, ili tusiwe tunadanganywa kiraisi. Lazima tuelewe nini kinatokea na kwa nini kimekuwa. Ukiwa na maarifa ni rahisi kumove on. Lakini ukikosa maarifa madogo kama haya, yoyote anaweza kukudanganya wakati wowote kwa sababu haufahamu kitu chochote. Lakini I'm sure for now wote tuko clear kwa sababu tumeshajua exactly what's going on. Nafikiri umejifunza kitu kutoka hapa Top 10 TV. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni, una jambo lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, au unatamani kushare na mimi, sio lazima hii supu, jambo lingine lolote lile, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia 0676-298-270. 0676-298-270. Niulize jambo lolote kuhusu matibabu, kuhusu afya, kitu chochote ambacho unakuwa nacho wewe au jirani yako. Karibu sana hapa Top 10 TV.